arms of his love I find rest. In the arms of his love there's sweet quietness. Nothing can harm me, no reason to fear, safe in the arms of his love. In the arms of his love I find rest. In the arms of his love there Ketini chini ili tuweze kuendelea na neno. Praise the name of the Lord. Shukua nafasi hiyo kuwakaribisha wale wote ambao wameingia katika ukumbi hili. Najua ya kwamba this is the day that our Lord has made. You have to rejoice and be glad in it. Kwa sababu our Father, He is in the house. Praise the name of the Lord. Hata wale wako kwa online karibuni kwa sababu sasa ni wakati wa neno. Nami najua ya kwamba Mungu atatubariki na Mungu atatusaidia. Tumekuwa na wakati mzuri sana wakuwa mbele zake Bwana. Na Mungu ametubariki kwa njia kubwa. Na kwa kweli wale wote ambao waliingia asubuhi kwa intercessory na hata sifa wameona na hata wamehisi nguvu nyingi sana na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Na mimi nataka kukuambia kwamba siku ya leo ni siku nzuri sana kwa sababu ni siku yako na Bwana. Mungu akubariki na Mungu akusaidie na Mungu akutende mema. Mtu mmoja wa Biblia ambao huwa tunajifunza na yeye na jina lake ni Daudi. Biblia inasema katika kitabu cha Psalms 122. Hapo nikupitia niko na ujumbe mwingine ambao Mungu amenipa asubuhi ya leo na ninajua ya kwamba tutafurahi na tutashangilia. The Bible says, I was glad when they said unto me, let us go in the house of the Lord. Hata wewe unatakiwa ufurahi na ushangilie wakati marafiki ama wewe mwenyewe umefika katika nyumba ya Bwana. Our feet shall stand within thy gate, O Jerusalem. Praise the name of the Lord. Miguu yako sasa umeisimamisha katika Yerusalemu. Mimi najua ya kwamba utabarikiwa. Kama vile mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba na refresh sana wakati waliponiambia tuendeni nyumba ya Baba. Bwana asifiwe. Pale chini Biblia inasema ya kwamba pray for the peace of Jerusalem. They shall prosper that love thee. Basi mkiombea amani ya Yerusalemu. Yerusalemu ni kanisa na wewe utabarikiwa sana ukiwa pale popote ulipo. Kiwa kwako nyumbani ombea kanisa, kiwa pahali popote ulipo ombea kanisa, na wewe milango yako na ukuta zako zitabarikiwa katika jina la Yesu. Peace be within thy walls and prosperity within thy places. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo na refresh sana wakati waliponiambia tuendeni nyumba ya Bwana. Hata wewe utabarikiwa, hata wewe utainuriwa kwa sababu umeingia katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana lina mkate. Nyumba ya Bwana inakunywa. Nyumba ya Bwana kuna kufarijika. Nyumba ya Bwana kuna kuinuliwa. Kwa hivyo mimi nataka kutangazia wale wote ambao wameinamishwa kwa sababu umeingia katika nyumba ya Bwana, wewe utainuliwa. Wewe utabarikiwa na wewe utatoka hapa ukiwa mtu tofauti na vile ulivyoingia katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Mungu ni mwema na Mungu ni wa ajabu na Mungu ni wa baraka nyingi sana kwa sababu yeye ni mwema. Praise the name of the Lord. Ujumbe ambao niko nao asubuhi ya leo, benefit of spiritual eyes. Sasa kuna benefit ambazo wewe mwenyewe utapata. Macho yako ya kindani, wacha hii ya kawaida. Ya kawaida unaniona, lakini yale ya ndani ambao yanaona mbingu, yale yanaona mambo yaliyo silini, utakuwa na benefits nyingi sana ambazo nitakufundisha, ambazo utatakuwa zako. It is my prayer kila mmoja wetu apate hizo benefit. Kila mmoja wetu afunguliwe macho yake ya kindani ili aweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Neno letu taliona katika kitabu cha Ephesians chapter 1 from verse 15 ili tusikie benefit ni gani ambazo tutazipata baada ya kufunguliwa macho yetu ya kindani. Mtumishi wa Mungu Paulo aliwanenea kanisa la Waefeso kama vile na ninanenea kanisa la BVC, kanisa la Bethel, ninawanenea kwa sababu mimi nikiwa mchungaji na waombea macho yenu ya kindani yatiwe nuru, macho yenu ya kindani yafunguliwe ili muweze kuona wokovu wenu una faida gani katika jina la Kristo Bwana. Biblia inasema ya kwamba wherefore I also after I heard of your faith in Jesus and love to all the saints
cease not to give thanks for you, making mention of you in my prayers, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom, the revelation in the knowledge of him. 18. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling, and what the riches of the glory of his inheritance in the saint, and what is the exceeding greatness of his power to us who believe according to the working of his mighty power. Praise the name of the Lord. Which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly places, far above all the principalities and the power and might and dominion and every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come. Praise the name of the Lord. And has put all things, hallelujah, verse 22, and has put all things under his feet, and give him to be the head over all things to the church, which is his body, the fullness of him that he fills all in all. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo nina furaha sana wakati ninapoomba ombi hili. Hili ni ombi ambao liliombwa na Paulo kwa sababu ya kanisa la Waefeso. Nami nikiwa mtumishi wa Mungu na waombea ombi hili. Nikiwa baba wenyu wa kiroho, ninataka macho ya kila mtu wetu, macho ya kila yeyote ambao ameamini yafunguliwe. Usiwe ukitembea na macho ya kikawaida. Praise the name of the Lord. Mstari wa 18 unasema ya kwamba the eyes of your understanding. Kwa hivyo kuna eyes of your understanding, na hiyo ndio ninanena kuihusu macho ya ufahamu, macho ambao unatakiwa uwe nayo wewe ambao ni Mkristo. Praise the name of the Lord. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. Ukishafunguliwa hayo macho ambao ninanena kuihusu, Biblia inasema ya kwamba utajua wokovu wako sio wa kawaida. Kuokoka kwako huku okoka ukaage tu namna hiyo, ulikombolewa na Mungu akakuokoa, akakupa tumaini, kwa sababu kutakuwa na uzima wa milele ambao hautakuwa na mwisho. Na ukiwa hapa duniani, raini zako zinakuwa connected. Praise the name of the Lord. Macho ambao ninawanenea ni connection yako between hapa duniani na binguni. Ukiwa hapa unanena mambo ya binguni kama mtu aliyekuwa huko. Praise the name of the Lord. Ni network yako sasa na binguni. Wewe unapata hiyo network na inajaa kabisa. Unajua bingu inasema namna gani. Praise the name of the Lord. It is my prayer and my desire. Kila mmoja network yake iwe raini, ijae kabisa, mpate kuwa connected na heaven. In Jesus' mighty name. When divinity connects na humanity, mambo yanakuwa sawa sawa. Kwa hivyo macho yako, mara nyingi huwa nasimama hapa na kusema, we don't walk by sight, we walk by faith. Sasa that faith, the way we walk by faith, praise the name of the Lord, tunataka umulikiwe. Utaweza tembea lakini huoni. Mimi nataka utembee ukiwa unaona. Praise the name of the Lord. Amen. Wakati Stefano alipopigwa na mawe kwa sababu ya kumkiri Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, I thank God, kwa sababu macho yake ilikuwa imefunguliwa. Biblia inasema ya kwamba alisema ya kwamba nimeona. Praise the name of the Lord. Mafarisayo na Mazadukayo na Wayahudi wale ambao walikuwa wakimpiga walisikia akisema nimeona Yesu akiwa amekaa. Hata pengine alikuwa amesimama katika kiti cha enzi, katika kiti cha enzi za kulia, na amesimama. Mimi nikukufa ninakufa, lakini Baba wasamehe, mimi nimeona. Haleluya. Hiyo raini ilikuwa na Stefano. Pata. Get that line. Get that line in Jesus mighty name. Ya kwamba nimemuona Yesu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wazee wa imani walilala.
Hata zi pengine tutakufa, lakini tukufe tukiwa na macho. Biblia inasema ya kwamba wote wakakufa katika kitabu cha Hibrania 13 kabla hawajazipokea. But the Bible says waliona na marundurundu. Unajua hiyo? Waliona na giza giza. Waliona ni kama ndoto, ni kama vision. Yale yote ambao walikuwa wamewekwa mbele zao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni furaha yangu kila mmoja wetu apate hiyo macho. Apate hiyo macho. Angalia mwenzako hata kama ako mbali na wewe, mwambie hiyo macho tutapata. Hallelujah. Tukipata hiyo, mimi nakuambia game shot, shetani atawachana na sisi. Wazee, tukishapata hiyo tunaachana na dunia. Hata tutakuwa tukisema ya kwamba ya dunia yote ni kwaheri, nitafua, tulikuwa tunaimba namna, nitamu ipya Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Agaria bere. Kama Stefano angeagaria chini na macho ya kikawaida, angesema hata nami nitaweza jiulizia chukue mawe na apigane na wawili watatu. Lakini aliagaria juu akasema ndekuona Yesu woko inekuore yoko aga. Kwa wale ambao wanajua hiyo, ndekuona Yesu furori wa moyo. Hallelujah. Na Yesu agiokates. Pateni hiyo macho ya kuona Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Sasa naye Paulo akawaombea akasema, tangu nilipozikia mliokoka nami nikafunga na nikaomba Mungu awafungue macho ya ndani. Kwa nini wanafunguliwa macho ya kawaida? Macho ya ndani na walikuwa na ya kawaida. Ya kawaida yanaona kukosa. Ya kwamba ulilala jaa, ulifutwa kazi. Dunia inaharibika, dunia itakwisha. COVID itatuangamiza. Sasa sijui tutafanya na hiyo, ni macho ya kawaida. Lakini macho ya ndani yanaongea kinyume ya yale mambo ambayo yanatendeka katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 15 ya kwamba tukishafunguliwa macho yetu ya kidani, kuna utajiri mwingi sana ambao umefishwa katika wokovu wetu. Biblia inasema ya kwamba that the God, sasa ni 17, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of the glory, may give to you the spirit of wisdom. Kwanza utapata spirit of wisdom. At the revelation, tena ufunuo utapata spirit of revelation in the knowledge of him. Ukicha pata revelation na wisdom, utapendana na Yesu sana. Hata fadhali wote wawache Yesu, lakini wewe umeamua, hata utasema miaka mingi tangu nilipookoka. Bwana asifiwe. Hata wale waliokoka mwezi huu watasema tangu niokoke sitamwacha Yesu, kwa sababu macho yangu yamefunguka na sasa nimemuona Yesu akiwa msaada wangu katika jina la Kristo Bwana. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 15, wherefore I also after I heard of your faith in the Lord Jesus and love to all the saints. 16, cease not to give thanks for you, making mention of you in my prayers. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, kama vile ninahubiri hapa, ninatakiwa ninaomba sana. Macho yangu vile imefunguliwa, hata ya washirika wote ifunguliwe, hata yangu ifunguliwe, niweze kuwa connected na heaven. Wakati heaven napoongea, raini za kila mmoja zinaashiriwa. Na zikiashiriwa, mimi nakwambia tuweza kaa hapa mpaka usiku, hatutachoka kumwabudu Bwana, kwa sababu tutaona Mungu akiwa katika uzuri wake katika jina la Kristo Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Isaia, alikuwa nabii na alikaa muda mrefu sana, kutoka Isaia 1 mpaka Isaia 6. Biblia inasema ya kwamba when King Uzia died I saw the Lord. Bwana asifiwe. Wakati King Uzia alipokufa, mimi nataka huyo Uzia ambao ataweza kuwa nazuia macho yako yafunguke, azimwe katika jina la Yesu. Wakati mfalme Uzia ataweza kuwa ile mambo ambayo unataka, ile ambayo inazuia connection zako na Mungu. Isaia akasema, na unajua, na alikuwa nabii, wakati alipokufa moyoni mwangu nami nikamtazama Bwana na nikamuona. Na Uzia, unajua Isaia alikuwa na macho
lakini macho yake ya ndani hayakuwa yamefunguka. Praise the name of the Lord. Niombi langu dakika hii usia akufe ili uweze kuona laini zako na Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. Na tukisha pata laini zetu na Yesu, connection zetu zikifunguliwa, Biblia inasema ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 21, Biblia inasema ya kwamba, for above all principality and power and might and dominion and every name that is named, not only in this world but also in that which is to come, and has put all things under his feet and give him to the head over all things to the church. Praise the name of the Lord. Kanisa tukishafunguliwa macho, hayo mambo yote ambayo yameandikwa pale juu yote yatakuwa yetu. Na mstari wa 23 nasema ya kwamba, which is his body, the fullness of him that filleth all in all. Hakuna kitu tutapungukiwa nacho. Kama ni kazi tutakuwa naye kwa wingi. Wengine wakifutwa, wale ambao macho yao yamefunguliwa, Mungu atawaonesha vile watakavyofanya. Hii kazi ikiisha, ingine inafunguliwa. Hii ikifika mwisho, unafungua penji ingine. Praise the name of the Lord. Ninaomba macho yetu ya kiroho ifunguliwe katika jina la Yesu, ili tupate huyu ambao ako na yote kwa vyote. Praise the name of the Lord. Mimi sijui ni nini tunahitaji hapa duniani, kwa sababu tukishampata huyu na macho yetu yafunguliwe, Biblia inasema ya kwamba he is the fullness of everything. Praise the name of the Lord. Which is his body? His body is Christ, our Savior and our Redeemer. The fullness of him that he feels all in all. Bwana asifiwe. Chochote unahitaji, hata kama unataka shamba, hata kama unataka kazi, hata kama unataka gari, hata kama unataka nini, we utajijasia pale. Bora tu macho yako ya ndani yafunguliwe katika jina la Yesu. Hiyo ni benefit moja ya macho kufunguliwa, ya kwamba utaona utajiri ulio ndani ya wokovu katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kuna nabii mmoja alikuwa wa Mungu. Alikaa akijua ya kwamba macho yake yamefunguliwa. Na wakati alipojua macho yake yamefunguliwa, alitisha sana wafalme wengine. Bwana asifiwe. Wajua mtu ambao macho yake yamefunguliwa, yeye anaona tofauti na vile wale wengine wanavyoona. Ukisoma katika kitabu cha 2 King chapter 6, kuna mfalme ambao alikuwa akiona, ama nabii ambao alikuwa akiona tofauti na vile wengine wanavyoona. Mpaka mfalme wa Seria akashangaa sana, kwa sababu hakuwa anajua ya kwamba kuna watu ambao wako na macho ingine tofauti na macho ya kawaida. Katika chapter 6 verse 8 Biblia inasema ya kwamba, then the king of Seria while against Israel, and he took counsel with his servant saying, in such and such a place shall be my cup. Sasa anasema pahali atajipanga ili afamie jeshi la Israeli. Praise the name of the Lord. Akasema ya kwamba atajipanga pare na pare. And he took counsel with his servant saying, in such and such a place shall be my camp. Sasa amesema namna hiyo. Mstari wa 9. And the man of God. Sasa hapo diyo minataka uhighlight, ili ujue benefit sa macho ya kindani. Wacha macho ya kawaida. Mstari wa 9 unasema ya kwamba, and the man of God sent to the king of Israel saying, beware that you pass not such a place, for there the Syrian are come down. And the king of Israel sent to the place which the man of God told him and warned him of him off, and he saved himself there not once or twice. Praise the name of the Lord. Huu ni mpango ambao unapangwa na maadui. Syria na jeshi kubwa wanajipanga wakiwa mbali sana. Wanapanga vile watafamia jeshi la Israeli. Na jeshi la Israeli wanakaa na uoga. Na walikuwa najipanga vile watawafamia.
Na Biblia inasema ya kwamba sio mara moja, hata sio mara mbili, lakini wakienda kuwafamia wanawakuta wakiwa arati kwa sababu wameshaambiwa. Hiyo kitu ikawasumbua sana, na ikasumbua jemendari ama mfalme wa Seria. Akauliza ni nani, lazima kuwe kuna msaliti ndani yetu. Na wakati aliposema ya kwamba mara ya kwanza tukapanga tutawafamia, tukakuta wamejua. Mara ya pili tulikuwa tumejipanga tutawafamia, tukakuta, praise the name of the Lord, wamejua na wanatukochea. Kwa hivyo hawageweza, kwa sababu kuna mtu alikuwa anaona vile wanafanya, hata kama wako mbali sana. Ni kama vile utaweza jua vile American wanapanga, vile nchi zingine zinapanga wao ukiwa hapa Kenya. Lakini Mungu anakupea hiyo. Wajua Mungu sio limited kama sisi. Mungu wako kila pahali. Lakini ukifunguliwa macho, macho yako yatapelekwa mpaka Amerika, yatapelekwa Saudi Arabia, yatapelekwa Europe, yatapelekwa South Africa, kwa sababu connection yako na mbinguni iko sawa katika jina la Yesu. Ni ombi langu kila mmoja connection zake sifanywe sawa sawa. Sasa huyu nabii Elisha alikuwa na connection kubwa sana na Mungu wetu. Biblia inasema mstari wa 10 ya kwamba, "And the king of Israel sent to the place which the man of God told him, and warned him of, and saved himself there, not once nor twice. Therefore, the heart of the king of Syria was so troubled for this thing, and he called his servant and said to them, Will you not show me which of us is for the king of Israel? And one," mstari wa 12, highlight that. "And one of his servants said, None, my lord, O king, but Elisha, the prophet that is in Israel, tells the king of Israel the word that you speak in your bed Shaba." Praise the name of the Lord. "And he said, Go and spy where he is, that I may send and bring him. And it was told him, saying, Behold, he is in Dathan." Praise the name of the Lord. Huyo mtu ambao alikuwa na connection ya mbinguni na connection ya hapa duniani, akatabisha sana rais ama mfalme wa Syria, wakipanga kufamiwa jeshi pahali fulani. Mambo yao yote yanajulikana. Na akarete shida sana, na akasema ya kwamba atatoa amri, yule ambao anawasariti katikati yao atauawa. Lakini mmoja akasimama akamwambia, usijaribu kuadhibu mmoja wetu, kwa sababu sio sisi, shida sio sisi, shida iko Israeli. Praise the name of the Lord. Shida iko hapa Syria, shida iko Israeli, na sio kwa watu wengine wengi, iko kwa Elisha. Kuna kamtu kamoja kanaitwa Elisha, ndio kanasaidia mfalme, kwa sababu ukipanga mambo ukiwa na cabinet, ukiwa na kitchen cabinet, hata ukiwa kwa bedroom yako, huyo mtu macho yake ina penetrate, macho yake yanaona hata ukiwa kwa bedroom, ukiwa kwa ofisi, ukiwa pali popote. Mukipanga ni leo, jamaa anakuona. Hallelujah. May the Lord give you that power of eyesight in the name of Jesus Christ. Ili maandui wakikupangia, maandui wakipanga, wewe ulifika huko like yesterday. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wewe hutatetemeshwa. Bwana asifiwe. Si umpate hiyo macho ya kuona kesho kutakuwa namna gani. Si umpate kuona haya mambo yote ambayo yanatendeka duniani yatakuwa namna gani. Hata COVID-19 kuna mtu anaona. Na unajua watu wa kawaida, watu ambao wanaonaga kawaida, anasema wachana huyo mtu wa Mungu. Mimi nawaambia kwamba tunaona. Hallelujah. Kwa hivyo hatutaogopa. Hata wewe ninakuombea uone, hutakufa bali utaishi. Shetani akikupangia mambo mabaya, hata unajua binu zake hata kabla hajakuattack, katika jina la Yesu. Si huyu Mungu wetu ni mzuri sana. Tumpigieni Bwana makofi kwa sababu atatupa hayo macho katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Hii habari ukizoma ni nzuri sana. Tunasikia mtu akishafunguliwa macho ya kindani. Na huyu nabii mjakazi wake Gehazi, yeye hakuwa na macho ya kawaida, alikuwa anakiona na macho ya kawaida. Lakini Elisha, already macho yake, connection zake na mbinguni zilikuwa sawa. Yeye alikuwa akikommunicate na mbinguni, na hata hapa duniani hakuna laini zote hazingeweza kumzuia.
Praise the name of the Lord. Hagezuirika kuona yale mambo ambayo yanatendeka hapa duniani na hata yale yanatendeka binguni. Biblia inasema ya kwamba mfalme akawashana na mfalme wa Israeli, akasema atashughulikia huyu ambao anatoa siri. Huyu ambao anatoa siri zetu ndiye tutamshughulikia. Naye huyu ambao anatoa siri alikuwa roded na mambo ya binguni. Alikuwa amefunguliwa macho na hawage muweza kwa sababu alikuwa na supernatural eyes in the name of Jesus Christ. May God give you spiritual eyes ili uweze kuona mambo ambayo yako gizani, mambo ambayo yako beyond your understanding. Bwana asifiwe sana. Akatumaniwa, mimi naona sasa jeshi zinakuja hazikuji kupigana na watu wa Israeli, zinakuja kutafuta huyu mtu ambao anafungua, huyu mtu ambao anaona siri za wanajeshi wengine. Akaambiwa wako Dothan, wakateremuka na mafarasi na wakamzingira usiku wote. Asubuhi tumesikia ya kwamba mjakazi wa Elisha akatoka nje wakati kunataka kukusha, akasema mtumishi wangu, katika mlima na karibu na gate tumezungukwa na majeshi wengi sana na wamekuja kutuangamiza. Sasa hii mnaniona nikihubiri tu, lakini mkiona sawa sawa mnaona hata hii message ambayo ninaihubiri hata mnaimarisa, kwa sababu Mungu anaona mwisho akiwa mwanzo katika jina la Yesu. Mpate hiyo, mpate huo ufunuo katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema ya kwamba badala ashughulikie wale walikuja kuwapiga, aliona huyu jamaa kumbe mimi nakaa naye na bado hajafunguliwa macho, kuja kwanza kijana. Alimwambia you young boy come. Ati unasema nini? Tumezungukwa, tutakwisha, tutafamiwa, tutakatwa shingo. Ni sisi tumekujiwa. Akaambiwa come. Kwa sababu hiyo roho haikiwezana kupelekana na mtu wa Mungu. Kwanza akamjaza roho ya watu ambao wako na macho ingine tofauti. Bwana asifiwe. Amen. Akaambiwa piga magoti. Hallelujah. Hata utapiga magoti sasa hivi. Utapiga katika jina la Yesu ili uweze kuona tumaini lako vile liko na utajiri. Ukiambiwa na mtu muaguke, hutaaguka kwa sababu unaona bioni kuaguka. Bwana asifiwe. Akaambia mimi naona wewe kijana bado hujakombolewa, piga magoti. Haleluya. Vita imechacha, hata hajui, hajali kama atavamiwa kiombea huyu. Alijua watu wataweza sema wasimame kwanza ashughulikie huyu kwa sababu wako na shida. Biblia inasema ya kwamba huyu kijana akaitwa akaombewa. Mnajua aliombewa nini? Akaambiwa Evangelist Dominic, kama ninaona huoni, piga magoti. Haleluya! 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 Pata kuona! Pata kuona katika jina la Yesu. Akaambiwa kwenda nje angalia. Haleluya! mtu akishafunguliwa macho. Imagine unaambiwa wewe sasa enda uangalie kama wanakuja. Wakati alipoenda akaona sasa imegeuka. Bwana asifiwe. Wale ambao wamezunguka nabii na huyo kijana ni wengi kuliko wale. Haleluya. Kwa hivyo sisi ambao tunatembea na Yesu, ndeziaga ndezi ni wa roho gakenaga ndezi ni wa roho gakenaga gakenaga ndezi ni wa roho todo Yesu mutongoria wako. Bwana asifiwe. Kijana alifanywa injili kwanza, akafunguliwa macho, akasema na kweli mtu wa Mungu tuko wengi. Haleluya. Hata hii kanisa tuko wengi. Yes. Watu wa kawaida wanaona watu 20, watu 40. Sisi tuko wengi. Yes. Tuko zaidi ya 10,000. Yes. Afadhali mungefunguka macho muone tuko wengi. Yes. Walio upande wetu ni zaidi. Yes. Ni zaidi kuliko wale walio upande wa maadui. Yes. Biblia inasema ya kwamba sasa kijana wakati aliona sawa sawa, akaambiwa sasa tumemalizana na wewe. Na ninafikiria aliendelea kuona sawa sawa. Hatukusikia kuombewa tena. Alibadi hata ukiombea, hata siku ya leo nikiwaombea, hiyo impartation mtapata, hamtahitaji nyingine. Itakuwa enough dose ya kukusukuma mpaka ufike heaven katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba akamuombea, akafunguka macho, akashuhudia, akasema tuko wengi. Akaambiwa waambie sasa wakuje. Nimemaliza ibada yako, waambie sasa wakuje. Wakati walikuja wakaambia habari zenu, nyinyi wakina nani? Ati mmekuja kutafuta nani? Kujeni waoneshe pahali yako. Haleluya. Mimi nitakaa kwa huyu Mungu.
Nitaka kwa huyu Mungu wa miujiza. Bwana asifiwe. Maadui wanakuja na fujo na fujo na fujo. Unaambia kujeni. Ni kama vile Miguna alisema come baby come. Come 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 come. Sasa akawaambia yule ambao mnatafuta sio mimi. Kujeni niwaoneshe. Imagine wakapelekwa kwa mfalme wa Israeli wakafungiwa. Naye mfalme akachidwa. Kwani mtu wa Jesus akuagi na maneno ya kustrago. The battle belong to Jehovah. Walinazwa wote wakapiwa kujeni. Mimi naona wakipelekwa mfalme, mfalme akashidwa. Na wewe mtu wa Mungu hao watu uliwanasa namna gani? Akawaambia nimekuletea hawa ni maadui. Wale wanapanga wakuja wakuangamiza na wakuue. Mfalme akasema si ni waue? Akaambia waacha speed mfalme. Hao watu ni wageni wangu. Waacha wakae chini, wapee chakula, washibe, waambie warudi pale walikuwa wametoka. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni Mungu mwema. Huyu ni Mungu wa ajabu. Kwa sababu vita sio yetu. Vita ni ya Yehova. Aliambia usijaribu kuwaua. Si unaona vile nimewaleta ni wageni wangu. Mimi niko nataka wakusalimie na wajue ya kwamba Mungu wetu haokoi na upanga. Haokoi kwa nguvu. Anaokoa kwa sababu yeye ni Mungu. Katika jina la Yesu. Na wakati watu hao walirudi kwa mfalme wa Samaria, hakudhubutu kunusanusa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu aliambiwa kama ni kuangamiza tukiwaangamiza. Lakini sasa zini wa watu wa Mungu mkubwa. Walikuwa wamepeanwa mikononi mwetu na tumewarudishia watu wako. Kwa hivyo usicheze na jeshi la Israeli. Sisi ni wa watu wa Mungu mkubwa. Katika jina la Yesu. Kanisa tusimame ili tuweze kuomba katika jina la Yesu. Mpeni Bwana makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baba wetu wa mbinguni na baba wa mwokozi wetu Yesu Kristo, ninaomba nikijua ya kwamba macho yetu ya ndani yamefunguliwa. Tumezoea macho ya kawaida na macho ya kawaida yanaona kuogopa, yanaona kushidwa, yanaona Mungu wa mbinguni kudharauliwa. Lakini tukishafunguliwa macho ya ndani, we Mungu wa mbinguni, tutaona matumaini yetu. Tutaona tumaini letu vile liko na utajiri mwingi. Tutajua ya kwamba tukitoka hapa duniani kuna mambo makubwa umetuwekea. Na hata tukiwa hapa duniani kuna ushindi na mamlaka ambao Mungu wa mbinguni utapea kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Ni ombi langu kwa wale wote ambao wamesikia ujumbe wa leo, ya kwamba macho yao yatiwe nuru, ya kwamba macho yao yaweze kufunguliwa. Kama vile mtumishi wa Elisha, Mungu wa mbinguni alifunguliwa macho, akawasha uoga, akaanza kuona sawa sawa, akaona mlimani Mungu wa mbinguni vile wamerindwa. Hata nami naombea wana BBC, familia yote ambao wako kwa online, yeyote ambao wamesikia ujumbe wa leo, macho yako yafunguliwe, macho yako yafunguliwe, yatiwe nuru uweze kuona sawa sawa katika jina la Yesu. Nasi tutakuona wimbo mpya, tutaweza kusema sasa naweza kuona mbali, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka ndani yetu. Uinuliwe na uhimidiwe kwa sababu wewe ni Baba. Baba ni asante kwa sababu utakutana mahitaji yetu, utakutana na hoja zetu Mungu wa mbinguni. Wale wameonewa na shetani na maradhi na magonjwa, kwa sababu umetufungua macho na hata kutuponya utatuponya. Tupokee afya, wapokee afya katika jina la Yesu. Na wale ambao hawajaokoka, Mungu wa mbinguni, wakiwa ndani ya kanisa, wakiwa kwa online, waokoe na hata uwasaidie, wapeane maisha yao kwako ili macho yao ya kindani yaweze kufunguliwa, ili walithi ufalme wa milele ambao Mungu wa mbinguni umeandaa kwa ajili ya watakatifu. Pokea sifa, pokea shukrani zote. Siwezi nikasahau serikali yetu, siwezi nikasahau viongozi wetu. Uwabariki na hata uwasaidie hata wakati huu, Mungu wa rehema. Ninawaambia kwamba kuna matumaini, kwa sababu wale ambao wamefunguliwa macho yao, Mungu wa mbinguni, wanaona kupona. Hawaoni kufa, hawaoni kuangamia, bali wanaona kupona katika jina la Yesu. Nchi ya Kenya itakombolewa na hata itapona katika jina la Kristo. Bwana uinuliwe na uhimidiwe, Mungu wetu, kwa sababu umesikia na hata umetenda. Na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Na kanisa tuseme amen and amen. Tukiwa tumesimama namna hiyo, miongoni mwetu kama kuna mtu ambao hajaokoka na angetaka siku ya leo apeane maisha yake kwa Yesu, inua mkono wako juu. Hili kanisa ni chemichemi ya wokovu. Tangia tulipoanza kuendelea, watu zaidi ya 10 wameokoka. Na mimi nataka kukuambia kwamba wewe utakuwa mmoja wa 11 ama 15. Na Mungu atakuokoa na Mungu atakusaidia. Kama uko miongoni mwetu, ugeinua mkono wako juu ili Mungu akusaidie na Mungu akuokoe. Kunae? Sitaki kufungia.
Hallelujah. Na wale wako kwa online, kuokoka ni kuamini neno la Mungu na kufuata neno. Naye Mungu anakusaidia. Nalo jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima na wewe unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yanaondolewa, unakuwa mtoto wa Mungu. Wacha nikuombee. Baba wa mbinguni ni asanti kwa sababu ya wale ambao wako mbali na Mungu wa mbinguni walikuwa wameinua mikono. Sijui ni wangapi lakini moyo na roho ambao umeweka ndani yetu, hata roho ndani yangu. Na nionyesha ya kwamba ni wengi sana ambao wamempokea Bwana. Awe Bwana na mwokozi wa maisha yao. Waokoe na hata uwasaidie. Wasirudi kwa dhambi tena. Wasaidie na hata uwape usemi. Wakati watakatifu watakapoitwa, Mungu wa mbinguni watasema ya kwamba waliokoka kwa neno ambalo walisikia katika online. Mungu wetu, uinuliwe na uhimidiwe kwa sababu umesikia na hata umetenda. Na ni katika jina la Kristo Bwana tumeomba na hata kuamini. Amen.